Hebu yole sensi yako? Ofisa habari. Situongee tu hata kijana wangu. Kijana wangu ni mgonjwa na mkimbiza hospitali. Niulisa ache. Hii gari yako first of all ile makosa iko 9 mingi sana. All right? Taya zako zote tatu zimekwisha. Na vile naangalia hata license yako it's not even valid anymore. Hiyo actually inaenda ku renew. Indicator zako za nyuma zote hazifanyi kazi. Pamba ni chafu. Ofisa, ofisa. Hiyo yako inakaa ni kama inapitianga kwa kwani hii gari yako unaitumia kufanya kazi. Ofisa, tungesaidiana tu, unajua? Acha mimi nifikishe nikimbize mtoto birthday, I mean sorry hospitali. Na wewe upate ka soda. Ofisa, jua ni kali. All right. Kunywa soda. Fanya hivi My friend. Wewe enda tu. Lakini hiyo gari yako ni very dangerous Hata naona mishipi ya siku. Make sure umerekebisha. Tarekebisha hii. Wewe ni jamaa wangu nitarekebisha hii. Don't make me regret ni wacha. No. Alafu ikuwe ni shida huko mbele. Asante. Asante ofisa. Sawa. Yes. Drive safely. Siku njema. Haya. Daddy. Yes, Daddy. Kwa nini umempatia pesa? Unajua? Kama unataka kusumbuliwa na hapo polisi unawapata kitu kidogo unaenda zako. Hata kama uko na makosa. In fact makosa hapa Kenya ni wewe kukosa pesa. Hiyo ndio makosa. Okay. Mom, this year, aki we are completely overwhelmed by applications at class 4. Ma, ata we unajua, kila mtu anataka city council school. Mwalimu, mwalimu, lakini si unajua it becomes easier to place in form 1. Sasi, you see, ata we unajua, why are you making my work very difficult? I am already, the school is full, no, mama. Madam, you cannot be full. You see, I live nearby and my son has to come to this school, Sasa... Mwalimu, shika hii. This is school fees, Hii ni kuongea tu. No, madam. Hapana. No, this is not necessary. I'm a parent. I'll do anything for my son's future. This is completely uncalled for. Hapana. I can't accept this. It's really too much. Mwalimu, nothing is too much for my son's future. Okay. Unajua nataka ende national school. Okay, mama, you just do this. Leave those applications with me, You see, I will give it my personal attention. Don't worry. Mwalimu, nashukuru. Mungu akubariki. Nashukuru sana. Twende, Junior. Junior? What's happening? Kwani nduko yuko busy? Hapana, mam. Nimeona tu niwapikie chai mimi mwenyewe. Asanti. Must be something he wants. What do you want, Junior? You know, there's no money for these things you run around trying to... Unajua, shule tuliambua, a hungry man is an angry man. That's so? Nilitaka mshibe kabla niwapatie hii. Yuni nini? Nini, Baba Junior? What? Ini max gani Junior? What is this? Kwani umepata max ngapi? Dad. Hii ni kitu kidogo. Sichukua tu lenge story kabisa. What? Junior, ati nini? Junior, did you just try to bribe me in my house? Junior. Unabribe babako. Na amekufunza hiyo tabia. Dad alisema makosa ni kukosa pesa. Kuja. Kuja. Unabribe babako kwa nini? You're trying to bribe me. We're trying to punish, not kill. 50 bob. Kwanza you fail and you try such nonsense? Kuja hapa. Hata nisimalizia. Mama Junior, not in my house.